ya mwisho, tumeongea sana na tukaongelesha rais na wa deputy president, na mimi nikubalieni niongeleshe wale viongozi ambao tulichaguliwa, sababu nyinyi ndio mulituchagua. Adwamaut Kenya netokinye kinyare mwethutha. Areithuo the mwatu thurire netokinye kinyare mwethutha. Netusoke thutha wa hema twabe twarie tutige kuaneka na mbere ya muingi. Na your excellency ndirakumenyithie umuthi masenita mothe ma Mount Kenya muthenya wa Friday twina giikaro kiria tugathie twaririe maundu maria tuigwite na maria marathie na mbere nigetha tuge na mugambo umwe tondu ithuĩ nituraakunyita mbaru. Sisi tunakuunga mkono wewe our deputy president, na wale ambao wanataka uondoke kando, ithuĩ tukienda kwaririe president niwe twaragiria nigetha ugakinyia uhoro. Makweherie uguo ri marenda nie mumbunge njaragirie mumbunge mwenzangu athingathie ngera mumbunge ungi mathina makwa nigetha athiere president. We have our deputy president ambaye tunasema aheshimiwe, na akiheshimiwa hiyo mambo ingine itakuja eu kama kigathikana kama kiingiraga. Kwa hivyo mimi nawaomba muendelee kutuombea sisi viongozi haswa wa Mount Kenya. Netogoikara thi twarie tutige kuaneka na mbere ya andu tondu inyui ni inyui mwatuthurire, na no nginya tumurugamirire, na no nginya tumuthikiririe. Nitafikisha hapo. Your excellency the deputy president, nichukue nafasi hii nimwalike gavana wa Nyeri bwana Kahiga. Mpigieni makofi kama anakuja kuongea nasi.